Marsabit ambapo wakazi wa kaunti hiyo wameelezea kuridhika kwao na operesheni ya usalama inayoendelea ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika eneo hilo. Wakazi hao wamepongeza maafisa wa usalama kwa kuimarisha juhudi za usalama katika muda wa miezi mitatu iliyopita na kuelezea imani kwamba shughuli inayoendelea ya kutwaa silaha zilizomilikiwa kinyume cha sheria. Kamishna wa eneo la Mashariki Evans Gachuki amesema wataendelea kuhusisha wadau wote katika mikutano ya amani na kutoa wito kwa wakazi kusaidia katika kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Yusuf Fara na maelezo zaidi. Mipango ya kukuza amani katika kaunti ya Marsabit inazaa matunda. Wakazi wamesema wanahisi salama zaidi huku nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Tumefaulu na tumelala. Pia watoto wamelala. Kina mama mastuko wamepotea. Alikuwa hata atukuji town ambaye tunanunua chakula. Kamishna wa eneo la Mashariki Evans Gachuki ameongoza mkutano wa usalama katika eneo hilo ili kuhakikisha wakazi wanahusishwa moja kwa moja katika mipango ya kukuza amani. Hakuna haja ya kufanya mikutano ya amani kwenye mahoteli kubwa kubwa. Tutaenda chini ya miti kutafuta jamii, kutafuta wazee, kutafuta vijana, kutafuta akina mama na tuweze kushauriana nao mambo ya amani. Baraza la madhehebu mbalimbali la Marsabit limetaja operesheni inayoendelea ya usalama, hususan shughuli ya kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria, kama mafanikio makubwa katika vita dhidi ya vitendo vya uhalifu ambavyo awali vilikuwa vimekifikiri katika eneo hilo. Yusuf Far nikiripotia Darubini Wikendi. Aya, taarifa hiyo basi kutoka kaunti ya Marsabit ndiyo inatukamilishia.